Your Excellency, the Deputy President, Rigathi Gachagua, Governor wa Isiolo, ambaye ni rafiki yangu, tulifanya kazi na yeye, waheshimiwa wote, Cabinet Secretaries, Principal Secretaries, na watu wa Isiolo. Bulti naga. Ama nimekosea? Nimekaribia? Naga. Ejogo wako uku. Watu wa Eserian. Mugeni. Morega. IGIG. Si sasa kila mtu amewakilishwa ni nani nimeacha? Asalamu alaykum. Na. Si sasa unaona nimequalify zote. Your Excellency the Deputy President, leo ni siku ya furaha sana. Na kwanza mimi nitakuomba ruhusa nishukuru watu wa Isiolo. Kwa sababu watu wa Isiolo ni jirani yetu na ni majirani wazuri sana. Lakini ilipokaribia uchaguzi, sisi tulikuwa na uoga sana. Tukiangalia candidate wa huku ni wa chama kingine. Lakini pale juu tulikuwa tunashindwa kunaenda aje. Kule laikipia sisi tukikatafuta kura zote za president wetu. Huku na kwa Isiolo tulikuwa tunajungulia pale kwa fence. Tukawauliza watu wa Isiolo, tafadhali msituangushe. Mimi leo nimekuja nikinyenyekea watu wa Isiolo kuwaambia asanti, asanti, asanti sana juu ile kura ilikuwa imebaki ni nyinyi mlitupatia na president wetu His Excellency Ruto akapata ushindi na deputy president. Lakini imenikumbusha kitu moja. Miaka mingi sana nikiwa msichana kule shule. His Excellency the late Mwai Kibaki. Alikuja shule yetu, akaongea, na mimi nakumbuka nikiketi pale, nikasema one day I will be a leader like him. Leo hisi nimechaguliwa kama mama county. IGIG. Hapo kuna president. Hapo kuna senator. Excellency, we thank you for coming today. Umesikia tayari umewatengenezea njia na watajiamini. Yangu ya mwisho ya Excellency ni kusema, vile nimesema watu wa Isiolo sisi ni majirani wazuri na Laikipia. Lakini ya Excellency, kuna kakona moja tu inatusumbua sisi wote. Pande hii na pande ile yetu kuhusia insecurity. Your Excellency ile pande ya Laikipia West, mulisema neno moja tu na Laikipia ikapona. Tafadhali hata huku Isiolo, pali tunaboda na Laikipia, tafadhali semeni neno moja tu na pia usalama pande hii itakuwa sawa sawa. Asante sana Your Excellency, tutaendelea kushikilia serikali na tukushukuru kwa kuendelea kupatikana kwa wananchi ili tukuambie mashida zetu na tuweze kuendeleza nchi yetu. Upande wa walimu, upande wa health, upande wa masomo, upande wa affordable housing, tunaendelea kusema ni lazima kazi tutengeneza katika hii nchi, watu wetu wasaidike na waweze kuendelea. Asanteni sana na Mungu awabariki.